بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى ونقزان قسلام جمعني حلقة تفسير القرآن جمعني موكز وكشانو أما حلقة يكشانو inshaallah tarehe jero ni tarehe 15 mwezi wa mfungate Rajab mwaka ni 1443 hijiria ama milad jero ni tarehe 22 April mwezi wa 4 mwaka ni 2013. Inshaallah biidhnillahi tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chamnombeza tafsiri na ambaye chibinde kwa usalama na igaruke ije ielewe kifahami katika jamii yetu ya Chizigula. Inshallah Ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jeroka neva na togola na chitafsiria katika sura ikuitangwa suratul Infitar. Sura ikuitangwa suratul Infitar, sura ambayo kupasuka pasuka. Infitar maana yake ni kupasuka pasuka. Chakatika tafsira surat al-amma yatasaalun chigambwa ni vino ni sura naba, sura amba sura yembuli wanaziat ni sura ya malaika waja kuungolo uluhu wa makufari kwa nguvu. Abasa ni sura ambaye yokukonyo uso. Idha shamsu kuwirat ni sura ambaye yokukonye dizua. Ida sama unfatarat manaka infidar ni sura ambaye yo kupasuka pasuka isamawat. Inshallah Ta'ala wa ayatuha 19 ayaza keni aya 19 ama ni mugra 19 biidhnillahi tabaraka wa ta'ala ukazwetu wajero chikalo kazwa kashano sura hiyo ni chikunga chikewazi pate kueleweka katika tafsiri ya katika jamii yetu apate kuelewa hivi sasa. Tayib, tafsiru surat al-infitar tafsiri yake wa hiya makiyatun isra mak ni ayatul makiya isra mak ina hadithi mbili za mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi mwinga ni katika sunan an-nisa Abdurrahman an-Nasa'i sunan an-Nisa itabucha hadithi ambaye hadisi ambaye wariwa na Abi Qadada ambaye kisa mlagaire faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ambaye no amga Muad ibn Jabal. Muad ibn Jabal na ni imamu wa msigiti katika kundi kaumi yake kwisekeka ya Madina na kadu kisha katika ikagokra imamu nakaduko msikiti wa Madina pamoja na mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anafosana nakaita kwise kweka ya badia mwisho mwana mweka na kuna kakaya anaita kuja na watu waja wenye kana nakadukisha ishando marka yeye akudukisha maraka ya mukira sunna lakini waja kwadukisha yago kira ambaye fardhi. Muad siku kamida ni hafidhul Quran kwana kaima na kaifidhia Noa toza al-Baqara nusu yake kaiva kongreisha kudukisha wanhu kwa somera Qurani al-Baqara pako waziha mwenga wa mwenga wa agwa wa mwenga lana honha kulima kaya Madina kaya msanga mtitu Madina wanhu wake mahali hambe hakula wa vinhu vakuja ni mahali msanga ke msanga mtitu wanhu wa kulima mwenga na wamba ni wanhu wa mifugo katika ngamira na mbuzi marka wanhu namsa wanhu asinda mwezi hakatizo isha marka wazehe ingira wa msigito kunga duke Muad na tu al-Baqara kwa dukisha isha niyo saladi ambaye gusan hali sana kabisa mtanda kukacha wanruwaja ambaye wafosa ambasa mchwe Muhammad alayhi salatu wa sallam ingira wa kungira meka Madina town ambasa mchwe Muhammad alayhi salatu wa sallam mchwe wa msigiti wa mshita kwa mdaota imamu wao
وامغام چه محمد عليه الصلاه والسلام چو چو ازه اچودا کوچ مالا مالے معاذ بن جبل الصحابه يا کو کچ مر اچلو کشا ایشا ایشا امبای ایچ لا ویشا سانا کبیسا کو کچ کچ کویزا کتیکا امبای اچسما قران هاي هاي تاري چه محمد عليه الصلاه والسلام لا بايزا امبای منو و معاذ بن جبل وقوم غمبا كوامبا يا معاد أفتان الناس يا معاد معاد أمبا وانهو انغوا لغيزة فتينة وانهو انغوا جري فتينة وانهو انغوا انغوا دراني أفتان يا معاد معاد أمبا انغوا كم فتينة وما تون انغوا بانغي بانغي شمال أدو كريمو نمباك أين كنت أن سبح اسم ربك الأعلى والضحى والليل إذا سجى وإذا السماء وإذا السماء انفطرت معاذ بن جبل شو محمد عليه الصلاة والسلام كم قال من وكسر قالوا كل شخص باسم ربك الأعلى مفصل خميس بوصل قالوا كرام باي جزء عما صلاة كزن رندودو سبح اسم ربك الأعلى والضحى والليل وإذا السماء إذا السماء انفطرت ما يقصد قالوا كيشا سورة كميس kwa hizo njihi jihi na wada kubeksida wada kuchimala wada kusuga na subra kwa nini ukatu al-Baqara hadisi ambaye ni hadisi ambaye kungwa imamu wakatakaduki shawa andu wajenene jamii yake na huyo dhaifu na huyo makoza kudaku yako kuya reba na huyo ambaye kachimerangari kwa isaita safari angakuluka na jamia lazima imam kaneva kaduka na kaduki shawa andu saladia kegosi na kipimo maalum chimanyikani sonego gosa haraka haraka wana sonego sentali katikati marka kila rasadi ya rukuni ya kambayi zigwena ikamiliki ama lakini imam kaneva echedu ama kaneva ni mtu ambaye sheikh na wanafunzi wake wenye ambaye mahafidhu Qur'an wenye wanakunga kheri wakonga na adukisha al-Baqara lakini wenyewe ambaye mwenye ambaye na haraka yake na wanafunzi wake ama istetiyo mkuduka wanu manyani nyosi mwa vijana mtumwa kheri تمناشي منهم مسجد تنمو دو كيشا إيشا البقرة هنا شي دما لا بأس لكن كان يبو مسجد تمناوا زيه نام ماركا ويا ماكوزا كودا كوا ريبا ذو الحاجة منام فيلا كويرا مانا مانا مبودا كونغيزا لازم الصلاة يغوسو يمباني يغوسو ساو ساو ماركا علمو إيو معاذ بن جبل كابو تروني مشو محمد عليه الصلاة والسلام لكن علمي شما صحابة مينغنا مينغي سانا كابيسا باكا وماتونو أجيرو إمام وانغوا سورة تربية كمايو hadisi ya makani hiyo imwe ngana hadisi ambani hadisi chijingire amaka watakadama min ruwayati na Abdullah ibn Umar an-Nabi sallallahu alayhi wasallam ruwaya ambayo ilongole hadisi ambayo marfu'an hadisi ya gulo chikambere ambani mche Muhammad alayhi salatu wasallam gambere ambani man sarrahu an yanzura ila yawm al-qiyamati uya kufurahi ka ambayo aone siku ya kiyama ra'ya al-ayn tena ayone na isodake mwenye akuwa kiyama kuyona na naziso ye emeso badu hafire fali yakura anasome idha shamsu kuwirat idha sama unfatarat idha sama unshakat soyan hatatu hizo nazisome na amanya kiyama kumbeke ikala vilo mihali yake makaswati lmakia na yazumza kiyama inshallah bini lahi tabaraka wa ta'ala mwenyezi mungu nachifahamisha uslamu mwenyezi mungu dini yote negose takwifu katika jamii yetu Bismi na ikonga. Allah zada mwenyezi mungu. Ar-Rahmani mnungwambazi nyingi za dunia. Ar-Rahim mnungwambazi nyingi za akhera. Idha wakati. As-samawu samawati. Infadarat inapasuka pasuka. Samawati inapasuke pasuke. Wa idha wakati. Al-kawakibu izin hondo. Intatharat zinahalamuka. Zinaitika. Gulu waka tichika tafsiri ya suratul takwir. Chigama ni vwaida nujumu. Nkatara soma. Nondo ambaye nezezi tike soma. Kwa hivyo marka nujumu nondo. Marka kawakib nondo. Kawakib nondo kwa charabu. Nujumu nondo. Waida wakati al kawakibu izin nondo. انتثرت زنحل مكزنتيك وإذا وقت البحار إذا بحار نازو فجرت زننجرانا مركا مازيوم تو نمازي بحار كنفا ننجرانا نزانيا سوماليا نونيو نمي ايدان بوين نمي
Tanzania wengi wenye mtamaraka ni kitambo sana kabisa, na mheshimiwa dika wote kitambo sana kabisa. Somalia takriban ni dambo ya miaka mishano ama miaka minne. Singiramwe Kenya 2010 mwezi wa kumi. Marka wakati ukajinkaga obweni umilanga mwidi gari ukaita kisimama ukaita ukala kuka gorigosho ukaita kisimama ukala kisimama ukaita mgambo gobweni wabira mazi ya mto na mazi ya bahari ya kuingirana. Naho ambaye mazi ya mto na mazi ya bahari haja ya kuingirana yengirana kawaida na wayaona. Yano he bahari ya hakuhera wayaona wakati mna mwidi gari ya munakura maalimu ni mwayaona kawaida na yungundu ya noyangala. Marka Fujirat, marka Mwenyezi Mungu subhana wa taala bahari nezazi changanye ama maziyo mto na maziyo bahari siku nizingira ni vedi sawa sawa. Wa idha wakati maka albi haru zi bahari nazo fujirat zina changanywa. Wa idha wakati alkuburu izi mbira nazo bu'thirat zina fufulwa. Mbira zina fufulwa. Bu'thirat kwa charabu ni chinu na chihasi chinalavu wa kwesi. Chena chikulanga cha hezu hasi chocho. Chena chikulu chena chihasi cha chokulanga. Manake mbwani umsanga usevi no chue wikula. Kaya mba mpanafa ya. Jare kwa umsanga kulanga soma. Kwa hivyo marka umsanga wikaira biadamu soma. Chipindi hicho marka biadamu neze alavwe neze nuyo kulanga umsanga uje numkaire kulanga nuzovu zo hasi marka. Manake nivo marka buwethera. Manake nivo. Ama o kuna kaulindu ya katika mufasiri na kujinga gamba ni vino. Msanga uje ambaye mrakujere kuwa katika mwanzo mrakwikwe litope haja. Msanga uje ikiwe uje nizo hezo kulanga. Alafu unuwa mwanzo nizo kukukembwani nizo hezo hasi. Liano wakati ya kafa msanga uje mara kwanza. Wagamba hawal godi hawal nabi moshuko kituja kujaribu haja mru uja. Ajaribu wa msanga ambaye uje nizo kukulanga wawo unukulanga nizo kukwe hasi. Makabuwa thurat manake nivu. Lazima pia garama la charabu chika ule chipati. Wa idha wakati alkuburu zimbira bu'thirat zinafufulwa. Zinava kwaisi. Hee, na kutoke mbwa niwa. Alimat ambaye naumanye, nafsu luhu naumanye, machi ya kadama chilongoloze. Chijamanyi yose, alio luhu naumanye, chose ambaye alongoloze. Wa akharat, na alio chino chose ambaye chizigire kunyuma, luhu naumanye. Guo chijinghambwa ni? Guo chijinghambwa ni marka? And wa idha aljannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat luhu naumanye ambayo chochose ambayo chihadirishe. Kwani tafsiri na yenyewe soma madama mtume Muhammad alayhi salatu wassalam gambire man yasarahu an yanzura yawm alqiyamati falyaqra nasome sura zina kahri kwa sababu gari sura zina sitafsiri yake zimwenga. Tafsira zenye na yenyewe Satul Qiyama. Chongi wasu ya marka binadamu chimanye chielewe Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala neno ambaye chikie mna wasomaji ukachira kibiri. Kuna mtume Muhammad hadisi agambire mbwa ni dunia ana hakiri. Ni uje dunia ambaye aisinyize dunia ikaendre mgongo. Asiye kwa mashkwa dunia. Unapata chakula jeo gamba alhamdulillah hita. Lakini dunia jero ambaye ni dunia ambaye ajira kichamra wa kupata mapato mengi sana kabisa. Baraka kiyama ibula, kiyama ikaribu. Mche Muhammad alayhi salatu wa salam hadithu Jibril ambaye gambire. Nezemmo nembwa ni ambaye suwa kiyama inabula waji ambaye na kajenda bule. Na hana viratu, na akadimu izimbuzi. Nezo uonu, neza kuwa na wakafali ya na mizi yengwa ya nyumba. Ya tadawaluna fulbuniyani. Wao ambaye wakufalia na mizengo nyumbangu niyo ntali kwa fani niyo ntali manya kiyama ibula. Wabadi ya jari ngera mweka asoma wagwa magoro ufajero. Leka tasu ya wazigu na achila magoro ufa na achila masikoli dhimbiri ya mtu ambaye zenga goro ufa chimesa goro ufa. Dunia ikaribu mwaki. Mwenyezi Mungu achinusuru inshallah bidhillahi tawarak wa ta'ala. Taib. Alimat na umanye nafsun luhu na umanye machi ya kadamat ambaye chilongolozi. Wa akharat na chia ambaye chikie kunyuma. Ya ayyuhal insan. E biadamu we. Insani we. Maraka insani ya kulongo akulongo ananimie. Na nyue ambaye husefi ni online hadir. Na watu wake wa maganyi online hawe muli. Na watu wake mwembago. Na watu wake mimisigi timrani. Na wazungu na waislamu wose ba.
wetangwa marka insan insan mana kena chizi mizi chingio biadamu azime azime zaidi sana kabisa marka bani adam marka ni binadamu taib ya ayuha linsan e binadamu nyue ama insan nyue ma mwani yo ambaye gharaka ambaye kumkedian birabbika kwa Mwenyezi Mungu wenyu alkarimi mnungu wenyu ambaye umkula na sharafu mbwani ambaye iyukusababisha ambaye mnungu wako mkedie ukulemera kutongara dini ya mnungu mbwani ukulemera kusawa tauhidi kamilike ni mbwani ambaye ukulemera kuiva mbulio wegosa kama una kiwiri ambaye mbwani mnungu ambaye wamkedia mbwani mnungu akedika malewa hali yako yoyose mnungu akugambira samawati lezi pasuke pasuke horo lezazitike neze mfukulwe neze mjamanywe vino kakila chino ambaye mjamanye dhe mchimanye ambaye mbani mlongoleze mbani ambaye mzigize kunyuma ya ayuha linsan biadamuwe ya insanwe ma mbani ambaye iyo gharaka ikukukedia birabbika kwa Mwenyezi Mungu wako alkarimi mnungu wako ambaye mkulu mwenye heshima sana kabisa pala tafsiriwa alladhi mnungu niyuja khalaka ka akumbirewe khidabiyo kauliyo khalaka kayo yalaga ila biadamu yose awake mzungu awake mwisilamba alladhi mnungu niyuja khalaka ka akumbirewe fasawaka tena akuliganye tena faadalaka akuchimalise akuhindire kama biadamu fasawaka mnungu akuchumiza meso yako ikala sawa sawa pola yako ikala sawa sawa mikono yako yose midi ni sawa sawa viga vako vose vidi sawa sawa kwa kuchumiza maka ila si kwa kuwa yumenga kwa yumenga chikachimanga chidumka chikachimanga chitali lakini biadamu wose viga vose vidi chimanga chitali chimanga chitali egu chikachimanga chidi chimanga chitali egu ne kujenda malewa maka ila si kwa kuwa Mwenyezi Mungu amgosezi soberenge na mgose mkono dumke ni ilmu ikunga biadamu asoere faalun lima yurid icha kunga mnungu wa jamani ليس كمثله شيء وهو السميع البصير لا يسأل عما يفعل وهم يسألون ايش نجا ما يمنون وكوزو سؤال ملكين نيو ايش نجا ما يمزو سؤال طيب الذي منون يوجا خلقك ككومبا تنا فسواك ككوتشميزا تنا فعدلك ككوتشمالي الصوره هذه سنه كبيس في اي صوره كلا مفنوا صوره منون كمومباني واتيتو نواكونغالا واتالي نواجيهي Pola ndhali, pola nkulu, fi ayi sura. Kakila sura mnunga ambaye kamumbani. Machi ya shaa akunga mnunga mwenye kamumbani mwenye. Ichu akunga mwenye kamumbani. Filizi togire, filizi regere. Taib, rakaba ka ambaye Mwenyezi Mungu na ho. Kamkawa ni kawa ni mavuhayi nyu kajisanya jiresanya. Mavuhayi nyu, kaya kawa kawa mboli boli soma. Maka rakaba ka kamkawa ni kawa niyo. Ama kamjesanya jiresanyi mavuhainyo. Na hajire kwa egubiku ya nyama kula ngao. Na bado majenda makiwiri matembea mwibini ya mdani. Na unagogi. Taib. Kalla. Insan leke edhebdara. Biadamu leke edhebdara. Iyo yosa mkushukuri ya male. Bal lekani o. Tukathibuna. Mwege usawudano. Bidini siku ya kiyama. Kama siku yu kukiyama nezira gaina. Mwege usawudano hamkwa minimale. Tukathibuna bidin ambaye siku ya kiyama bidin yu ni kiyama kiyama mwegosa kama hezila gale bado hamkwa minima tena ambaye jinkire mnungu mumkedie male mnungu ambaye mumsiri male ama mwesiri male kalla lekane edhebdara bal muwajaba nyue tukathibuna wajia kwegosa udanto bidini siku ya kiyama wa inna nyue alaikum emri ya nyue lahafidhin mnawaja kumlindani wa malaika maka mama yegayi nyumna malaika wa kumlindani kiraman wa malaika wana sharafu wa karamesho tena kativina wenye kuwandika wawandika amali zedi na amali zihie kwa sabu gana kuwandika yaalamuna wa manya wa malaika machi ya tafaaluna yuchu mkuja manyanyue wengira zina wabaye waikomera nyumba na mruyo kuingira na zina lakini kumbeke vya mwezi na mjio kujama nya malaika kachimara waidi wa raqibu la atid ambaye wakungoja akuandikira ama wabawa malaika wakuona
lakini munya gamba ambaye na bawa tena ukubawa mbavika nevaka bawa tena bama bama apagasa pagasa kila mahali hivyo kunga pagasa mnungu wa kuona wa malaika wana umiri wa kuona wa kuona kuandikira. Ndugu Muislam, lazima uelewe Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala na chigalo se waje dini waifahame dini wa kuitongera kwa halali. Tayib. Idha wakati as-samaa wa samawati infatarat inapasuka pasuka. Ama natulika tulika. Wa idha wakati al-kawakibu izin hondonazo intafarat zinahalamuka ama zinetika. Wa idha wakati al-biharu ibaharina yofujirat inamemezwa ama zinahanganywa nemito. Wa idha wakati al-kuburu zimbrana dho bu'thirat zinafufulwa ama zinahutulwa. Alimat umanya marka ama alimat na umanyo nafsun luhu na umanye machi ya kadamat kia chilongoleze kheri na sharri banomanyi. Marka, hodhul miyoma lakini, somia kufungino ikiyo wazi, sadia kuambayo ulukino ikiyo wazi, zakaya kulavize no ikiyo wazi, sadaka kulavize no ikiyo wazi, kheri ujamanyi no ikiyo wazi, ta'muruna bil ma'rufu wa tanhuna ala al munkar ujamanyi no ikiyo wazi. Mwenyezi Mungu hakudhul miyoma, haki yako no ikiyo wazi. Taib. Alimat ambaye na umanye nafsun luhu na umanye machi ya kadama chilongoleze wa akharat na chiachikie kunyuma ba. Ya ayuhal insan, binadamu nyue, insanu we mwenye chizimi zichi zaidi sana. Ma ambani ambaye yo, garraka ikukusiri, ama ikukukedia. Birabika kwa Mwenyezi Mungu wako al-Karimi mnungu mkulu sana kabisa ambani ikukusiri kwa mnungu ambaye usikufahama chinru. Alladhi mnungunu yuja khalaka kani yuja kumbire. Fasawaka tena kakuchuka kuliganya. Mwenda mamnya kukuliganyo kujerwa firi kufuasa wewe hai bado wewe kumbret. Ambaye mahali hogasiri. Tena faadala kabinu wakuchimarisa. Ayandu mnu wachiga mwani velakad khalakna linsana fi ahsani. Takwim. Binadamu kaumba katika sura ichumire sura hili sana kabisa. Wabwa mhuja wa miamgamba mnya yonda, chirichiri, disinyevo dihia ifane anga chirichiri, disinyifane kama chama chibongo, marka chakosea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu kaga Mwenyezi Mungu kaga hakuna chintu numbire cheri kaga binadamu. Khalas, kwanini we mnya mfanesha kama chirichiri, kama yonda, kama nguluwe, ya katari marka. Taib. Mujaza kama mimi mwaka fi ayi surati simumba ni kila mfano wa sura. Maraka wanaona friza kwa zito gade sonoka Mwenyezi Mungu kwa ni friza kwa zito kwa sababu gani? Kakumbaye fi ayi surati. Wikatika fi ayi surati. Sinya mahali wa nivombigwe. Sinya bia adamu nivombigwe. Chile kare kana tena. Kuna wa mwasa wa dododo wa China. Kuna wa friza wa nono. Kuna wa friza wa zilegera. Kuna wa wangala white. Kuna wa wangala unuhunduhundu. Tena warabu ambaye jismi ya mwarabu na jismi ya mzungu wako ngazi tofauti. Wose wangala jimla lakini tena tofauti. Jismi ya mhindi tena jismi ya mwarabu ni tofauti. Tena msomali ambaye mwili wake na mwili ambaye wa atografi mtu ambaye ni tofauti. Tena Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala ya mwenye kumba. Fi ayi sura? Ethiopia tena msomali ambaye jismi yao ni mwenga ukasini lakini tena tofauti. Ilitere ya tena jismia na msomali wa mwenga kini tena tafauti. Fi aji sura. Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala kachumba. Kakila sura. Tena mai jashaa mnungu wa kungai mwenye. Tena rakava kambaye mnungu kamjesa njeresa nyamazi ni kazi kawakavo. Na mavuha inyo kamjeresa njeresa nyo. Kamchimalisa ni kumuanumuka wanhumu yuko. Makafaalun lima yuridu. Taib. Kalla lekani insani dhabdara. Bal nyue tukathibuna mwego sauda ando bidini yomu l-qiyama. Siku ya qiyama mwego sa kama haikuli. Wa inna nyue. Aleiku memire nyue. Wanhu nyue. Lekani elefdara memire nyue. Lahafidhina mnakulindwa. Malindwa ni wa malaika wa mlindani. Walinda mwa malaika gani wa kiraman. Malaika wa nasharafu wa karame.
tena katibina, wenye kuandika ni malaika ambaye masekretari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waandika icho namkoseye tena yumwe yanga kanevu nakoseya marumwe yango ningira dhambi marumwe yanga nungire dhambi marumwe yanga nungire dhambi yuja ambaye kuandika amali zihie asoliga la manga kuandika yuja ambaye kuandika mwezi amzu yamre bamga mra mra kwa nira kwa jamo sonone ambaye kuandika mneke kidogo ala adake tatoba lakini yumwe ngoja kuandika amali zia katose mkona kwa huwa kuandika basi ija kuandika amali zia wakati wose mnye amre bamnyawe. Lakini binadamu anaingia toba, anaingia dhambi chirongwa na msi atobie. Anaingia ambaye dhambi na msi ongwa achira atobie. Lakini toba iku hii. Hajana toba mali. Wa inna nyuwa alaiku umiru nyuwa lahafidina mali nduwa. Kiraman wa malaika wa katibina ambaye wanye wenye waandikaji. Waandika mbani wa malaika hao. Mbani ya kuchuandika suwe. Yaalamuna wa manya machi ya tafaalu ya chompuja manya. Leila wa nahara ambaye chompuja manya wa malaika wa manya. طيب Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chinusu innal abrara chi fosa katika historia chingira ambaka ahlu janna na ahlu nar siku ya kiyama yavakunga kali ivakunga ke kale maisha yao innal abrara wa jama bare watulivu wapatikane imani kamilika saladia ikamilika somia ikamilika zaka ikamilika mudu ni atumika vedi waita toba kwa Mungu bedamu ogi wana anakosea ite toba kwa Mungu mre kukosea kuna mali baada mwamba ya kosea alkamal huwa lillahi mkamilifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sheikh Muhammad alayhi salatu wasalam yeni mtume kakosea chiji hazuzi amso tal abasa kamkosea sahaba yake mtume Muhammad muislamu mnyawe tena Mwenyezi Mungu amteremsha aya lakini Mwenyezi Mungu akigamba nabi dhambi zake za mwisho ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar dhambi zake za mwisho dhambi za mwisho na wale mtume dhambi zake ziafiwa lakini aso inshallah lazima chete toba lazima chete toba chingira shirki chete toba kabla cha chachate kufa chidhulumia nafsi za wenye chifundira wazana wa wenye chibawa mali ya wenyewe chidhulumia mbongo chete toba kwa Mwenyezi Mungu Ta'ala chingira zina chigona vera wenye wagusi wa wenyewe tine pia wagwana vera wenyewe vera wenyewe tine pia wagusana wagwana vera wenyewe lazima tete toba kwa Mwenyezi Mungu Ta'ala lakini toba lazima iletiwe kabla uwi hai ambaye una afya yako lakini siku hiyo mranga Musa azi ambaye sakaradi luhuna ambaye watoa hidi kongomero lete toba la tayy inna la abrara wa jama bare la fi na'imin wa mrani ambaye mwechi nduchia ambaye ichedi sana kina nema njanna marka inna labara waja mabare la fi na'im mrani mwe janna waja mabare wagamu walekani kunywa mhombe waileka lekani shirki waleka lekani dhulma waleka leka udan waleka waja mabare mark inna labara waja mabare la fi na'im mrani ambaye mwe janna wa inna alfujara waja mafajira makafiri nayo waemere kutobia kwa Mungu mafajir makafiri la fi jahimi wa mali amba mwenari ya jahima wal iyad billah wa mali mwenari amba ya jahima jahannam wa mali mwake tayib yaslaunaha na wengine ha jahima hiyo ni zewe wengine yauma siku ad din siku da kiyama jahima mudu amba na amba ya homale illa sipaku watu momo akamarumu enda yafungulwa ya hema tu peke yake ni vya mkora mgamba sama ama jilali kumoto hata lazima kujenda vila tuva kwa hata washa ambaye ija vio kuru unaona kama vya sameja mkwamba kumoto vio mkwamba ni jahannama yivugulu peke yake ijivugulu watu iheme tu peke yake itoa pumzi tu peke yake maalami mga kumoto momsi hakamazi maraku mga kumoto sikuzo ni kumoto vya ni jahannama yivugulu watu vihema basi Che Muhammad alayhi sallatu wa sallam hadisi yu ni ilo katika fi sahih al-Bukhari na Muslim inna unkureza jilali kumoto watu wakusha wanakuzuma kukuna chio namsi ni jahannam ambaye ivugulwe ihemire peke yake inna labrara waja mabare la fi naimi wemra ni mwejanna naim kakila matuna na waje kakila mvele uya kungana ambaye agona nae nunguna kache gosa wa inshallah wa inna alfujara waja mafajir makafiri la fi jahimi wemra ni mwenari ya jahannama والعياذ بالله من مصاحبه سواء يسلون ان ذو ينجره ها
jahanama yonezewe ingire. Lazima ukatafsiria chini tu mwanafunzi aelewe, fedi sawa sawa. Hayo madamai na alefu ya uyakuhi, ya uyakuhi jahannama. Ukatafsiria chini. Yasulauna nezewe ingire ha, jahannama nezewe ingire yau masiku ad-dini siku da kiyama. Nezewe ingire siku da kiyama. Wama hum wala suwajama ale, akuwa kengire jahannama suwajama ale. Anha wawo. Anha anal jahima, naria jahima yoyo. Biqaibin suwaja wako shakane male. Hawaka maganye male. De jahannama inti naivu gulu. Nega mwe halumu halumu ingirani ingirani. Hal min mazid inti nega mbe ambayo. Mwenyezi Mungu nongeza ina kuandikirwa jahannama. Ama fwani kandikirwa jahannama. Akoshekane. Aka ule mawandu akoshekane. Fwani akoshekane. Basi nifunga nifungalwe. Hapana. Hapana, ama kwa shaka ni mara. Kaneva kuandikirwa jahannama, Mwenyezi Mungu hagamba hama kwa shaka ni wama hum anha biqaibin. Mwenye jahannama, so wajamu kwa shaka ni mara. Wanaga mwa ingirani nyosi ambayo wataga ure janna, wataga ure jahannama, wagamu wosi ingirani, wosi na wengire. Tajamu mfuwane kefisa kanyirika, yu kafaka atayo, yu kafaka atamudikambala, yu kakuru usoye, yu kakuri wengazongo, yu kubuli wadi chinjwe yu. La, ayukulima. Unaga mwa kan ingira mwe jahannama na uingire tu peke yake. Marka lazima cheshege ya amali yedi. Pia mbwe tu chikulonga chilonga mbulu zedi. Chitumike mwede mwede mbrani. Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala tobae tu mwune kubali. Yasilawuna nezewe ingire ha. Jahannama nezewe ingire yawuma dini siku ambaye na kiyama. Wama hum suwajamari hum wawo. Anha. Anali jahima. Jahima suwajama ale kwa ke. Biqaibidin. Wajawakosheka ni wanyirike mali. Nizawa patika. Nizawa somwetu. Wama adirako yunga kui manyambani Muhammad. Jahima yunga kui manyambani. Ma yoyo yawmuddini yoyo ambani zila gare siku da kiyama. Thumba badaki kazibwa mark. Ma yoyo adirako yunga kui manyambani. Ma yoyo yawmuddini zila gare siku ya kiyama. Yawma qiyama ni siku. La tamliku nafsun luhu hodahe kudhamini luhum tuhumale. La tamliku luhu hodahe kumilikia luhum tuhumale. Wala luhu wa malaika hodahe kumilikia luhu wa malaika minyawe. Wala luhu wa malaika hodahe kumilikia luhu wa binadamu. Wala binadamu hodahe kumilikia luhu wa malaika. Hatta Jibril alayhi salam hodahe kumilikia luhu wa mba Muhammad alayhi sato salam. Wala Muhammad hale kumilikia luhu ambaye wa Jibril alayhi salam. Taib. Marka. Yawu marka nthiku. La tamliku ambaye humilikia male. Ama huchukwe dhama nama nafsun luhu li nafsihi shay'an. Chundu chitu luhumtu dhama naka wale kusala male. Wal amru iskuyo amaye amaria iskuyo. Yawmari yawmul qiyama amaria kiskuyo lillahi ya Mwenyezi Mungu. Lillahi wahidul qahar. Ayandu huwa ambaye ni kutafsiria. Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala sikuyo sikudake. Almulku yawmaizin haqqu lirrahman. Nuni zalonga hivu. Almulku mfalme wa jero. Yawmaizin jero falme wa ker. Alhaqqu ni mfalme wa haki. Lillahi ambaye lirrahman. Wa mwenyezi Mungu mwenye mbazi nyingi. Mfalme jero mwaki. Mwenu ni mgambana mfalme fani, mfalme fani, mfalme fani. Lakini jero mfalme ni wangu mie. Uyu mkunga na athaba, uyu mkunga ambaye na biranari, uyu mkunga na biranjana. Taib. Limanil mulku yaum. Mwenyezi ni zaga ya mani vinyani jira ndigo kamfalme. Lillahi wahidu al-kahar. Mwenyezi Mungu ambaye mfalme jiru ni waki. Mwenyezi Mungu yechedu. Tena al-wahid. Mungu yumenga. Tena al-kahar. Ni uja kulazimisha kila chino. Chigaluki. Yawma la tamliku nafsun. Qiyama nezira gale siku. La tamliku nafsun luhu hezo milki ya male. Li nafsin shayan luhum tuhu chituhu na kumiliki hakuna. Wala luhum tuhu na amali nyingi kode kukupuira mnyawe. Dhe unamwebi ngi yako mnama pesa kubula intas bilion. Mnyawe na shiringi doari kumi. Ama na doari mirongo mili. Anauga jamani rubangawe mtabiashara. Nanga nkasole vya ni nga shiringi la ambaye milioni mbili. Saidia. Siyo jara doka mga mnyao.
lakini akhera de una amali nyingi, amali zako zipimigwa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishati radiya wa amma man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Huyo ambaye vipimo vake na vizame, huyo ni radhi karizikura mwejana. Huyo vipimo vake na vihuhena hao mamnya kena alikuitangwa hawiya na rimoto sana kabisa. Kwa hiyo marka, kana vipimo kupimirwa kwa ajili kupatikana na tan kumi ambaye ya ahsanat, mnyawa na tani mbili. Ugae Mwenyezi Mungu ambaye bebi wangu ama my carpet wangu ambaye amali yake ambaye ni tani mbili na ngali mhungure tani mnane zikoke tani kumi sawa sawa na mie. La, mnungu hakutugere mara. Yo jamani yako mwenye, iye na jamani yake mwenye. Taib. Inala abrara wa jamabare, la fi naimu emla ni ambaye mwejane kuitangwa naim, kila mfano wa matunda, kila mvere na unwao. Wa inala fujara wa jamafajir makafiri, ama wapatika mitu itogiri, hakuwa kuswa dini ya Mwenyezi Mungu. La fi jahimi, wemla ni nari kuitangwa jahim, nari moto sana kabisa. Kuniza kena ni wanu na mayue. Wala iyadu billah. Yasulau naha nezewe ngire, jahima yu nezewe ngire, yawma dini siku da kiyama. Wama hum swajama le hum wawo, anha katika nari yu swajama leo, bigoyibin, uja kushaka ne male. Ina wakaulu weku wanyirika Mwenyezi Mungu akoshekana wanyirika hakuna maana namkapato na makokwa. Taib. Wama adraka Muhammad wa kuima nyambani. Ama wewe si akunga kiyama imani iunga kuima nyambani. Ma yoyo yawmuddin yon siku ya kiyama. Thumma baada yake nao. Ma yoyo adraka wa kuima nyambani. Ma yoyo yawmuddin siku ya kiyama. Yawma ni siku la tamliku haumiliki ye male. Nafsun luhu li nafsin luhu mtuhu shay'an chindu. Walamru iskujo, amaria iskujo, hukumuya iskujo. Yawma ni yawma al-qiyama lillahi ya Mwenyezi Mungu subhanu wa ta'ala. Chwe Muhammad alayhi salatu wa salam, siku kama itakasoma ayayino. Wakati akasoma na waitanga Quraysh. Kawitanga ukolo waka familia kusu waitanga. Nwagama ya maashara al-Quraysh. Mkutana ma Quraysh inyue. Tegerezani. Ihidaru anfusukum, nyuhuzo nyo ambaye zedige ni nari. Nyuhuzo nyo ambaye zetahadireshe ni nari, sono munga nari ya kiyama. Kwa sababu nari ya kiyama, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, wal amru yawma idhe lila nafsu mraiyo. No agamba, sono ambaye mwehale kwangu miyemgawe Muhammad ni Quraishin, kabila yeto chukengre jana kwa sababu yake, la. Sono muni hale emie. Wala minami siku hale ya nyue, la. Kicha kuna amali yake. هذا وبالله التوفيق وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والله أعلم.